Hapa anataka kompyuta 100 na nimezilete siko hapa ndani. Sasa vijana wa hapa msikie vizuri. Hapa sasa kuna kompyuta 100 na kuna walimu tayari wawili wako hapa. Sisi tumewafanyia training. Watawafundisha wanafunzi kutoka asubuhi mpaka saa 10. Kutoka saa 10 kwenda mpaka saa 2 saa 3 usiku. Nyinyi watu ya kijiji hapa kujeni pia msome kompyuta hapa. Ama namna gani? Kwani nyinyi hamtaki kusoma hii kompyuta? Si hata nyinyi mjue hii kufinya hii kompyuta muweke pesa kwa mfuko. Si mmesikia kuna watu wanafinya kompyuta wanaweka pesa kwa mfuko? Mmesikia ama mjasikia? Hata kama mjasikia, mmesikieko? Ati mmesikieko? So mwalimu yuko hapa. Hawa wananchi, vijana wa hapa wa kijiji hapa, wakuje saa 10 hapo. Mwanze kupiga foleni hapa, tutawasajili. Alafu kila mtu tuwafundishe na tuwapange na ajira kupitia kwa mtandao ya internet. Hapa mimi naambiwa ya kwamba bado internet haijafika vizuri. So tayari nimetoa kandarasi kwa watu wa Kenya Power. Hii stima mnaona iko hapa. Hivi karibuni mtaona usi ingine ikikuja hapo ya internet. Kwa sababu tumesema sasa tutatumia post yote ya stima kuunganisha mtandao, kuweka internet, ndio wananchi waweze kufanya e-commerce, wananchi waweze kufanya digital jobs na county zetu ziweze kupiga hatua ya kwenda mbele. Hizo kompyuta nimelete kwa hii college. Tumekubaliana pia na wabunge wote akiwemo huyu mjumbe wenu Dan Wanyama ya kwamba kila ward, si hapa mko na ward 4. Nimemwambia huyu mungwana na tayari nimeshampatia pesa aende ajenge ICT hub kwa kila ward. Akishamaliza kujenga, mimi nitalete kompyuta, mimi nitaingiza internet ndani, mimi nitalete walimu wa kuwafundisha, na tayari nimewapanga vile mtafanya hiyo kazi. Tumeshaelewana? Sasa wewe Dan, uko na miezi 4 umalize hiyo ICT hub. Usipomaliza mnipigie simu. Mnipigie simu. Ndio nipambane na huyu mtu. Sina namna hiyo. Sitaki aniharibie kazi. Nataka tunyoroshane kila mtu apate yake. Ama namna gani jameni? Tunaelewana? So kila ward tunajenga ICT hub. Akishajenga na tumebadilisha sheria ya CDF. Na mimi mwenyewe nimesign sheria mpya ya CDF ambayo itawezesha hazina ya CDF kujenga ICT hub kwa kila ward katika Republic of Kenya. Ndio tupange hawa vijana wengi ambao hawana ajira, hawa vijana wapate mahali ya kufanya kazi kupitia mtandao. Nimeongea na nchi yote duniani. Saa hii tunaongea na nchi 19 ambayo wako na nafasi ya ajira. Tuna sign kitu inaitwa bilateral labor agreement ili tuhakikishe ya kwamba nafasi inapatikana kwa vijana wa Kenya waweze kupata kazi, ndio kila mtu aweze kuwa na mapato. Ile pesa mfukoni tulisema iwe ni pesa mfukoni kwa kweli. Tunaelewana jameni? So Dan, wewe uko na kibarua na nimekureport kwa raia. Hawa watu watakuwa nauliza wapi ICT hub ile ule hasla alisema wapi ICT hub. Sina namna hiyo? Na mumukaze kabisa. Na kiregea legea mnanipigia kwa simu. Mimi ati mnataka namba? Haya, 0722. Hizi watu. Sasa nyinyi wote mkinipigia simu, nyinyi watu wote, hawa simu yangu itapotea. So ngojeni, ati mnataka reverse call? Sasa mkiweka reverse call hii, watu yote hii, si mtamaliza mshahara yangu?
bana. Wacha nikae na simu kidogo. Tumeni huyu Adan. Ama akichelewa mnatuma speaker. Ama akichelewa zaidi mnatuma senator. Sina mna hiyo? Lakini mumukaze. Ndiyo tuweze kufanya hii kazi kwa pamoja. Pia, nimeona ya kwamba hapa bado kuna sehemu nyingi haijafikiwa na stima. Sina mna hiyo? Na juzi, nyinyi mliona pale katika State House, nimesign kandarasi na kampuni 27. Kati ya hiyo kampuni 27, kuna tatu ambayo itakuja kutengeneza mambo ya stima hapa Bungoma. Mimi nimesukumana na wabunge hawa, tumekubaliana, tumepata pesa bilioni 27. Na tunataka kuunganisha wa Kenya 1,300. Na tayari kandarasi tumetoa, sasa hawa wabunge wenu watafuatana na mimi, waendeshane na wizara yangu ya wizara ya kawi ama ya energy, ndio tujue ni sehemu gani bado imekwama stima. Unajua hiyo program ya last mile connectivity ilikuwa imekwama. Sasa nimeikwamua na nimetafuta pesa kutoka hapa na pale, mpaka imepatikana. Awamu ya kwanza tumepata 27 billion. Awamu ya pili karibu tunamalizia ni bilioni 25. Ili tuweze kuunganisha 600,000 Kenyans in the next 2.5 years katika mambo ya huduma ya stima ya last mile. Kila mtu akuwe na stima kwake, una charge simu yako na unasonga mbele. Tumeelewana? Tumeelewana? Vile vile. Hapa kesho mnajua Jumamosi. Tumesema ya kwamba ile national function, ile sherehe ya kitaifa, uanga inafanyika Nyayo Stadium huko Nairobi. Sio Nyayo Stadium peke yake ambaye ni Kenya. Tumesema hiyo national function, hiyo sherehe ya kitaifa, itoke Nyayo Stadium, ikuje hapa Bungoma. Sasa watu wote wa Kenya, Jumamosi tutakuwa hapa, inaitwa nini ile stadium? Masinde Muliro. Tutakuwa hapa Masinde Muliro kwa stadium hapa. Mutakuja ama nyinyi mko na mbago gani? Mutakuja? Ati? Ati? Hata nyinyi. Hata nyinyi mko na maneno. Sasa, mimi nimetoa function kutoka Nyayo Stadium. Nimebabana nayo, imefika hapa Masinde Muliro. Sasa badala ya nyinyi kujipanga hapa, mnaniambia tena ni atini. Akijiji watu mkora. Mutakujeko? Mutakuja, Wewe, Dan, pangana na hii watu wafike. Huyu mungwana atawapanga. Na seneta na hao wengine. Sindio? Lakini tumelete hiyo function hapa kwa sababu tunataka kuweka Kenya pamoja. Tunataka wale wakutoka Mombasa wakuje hapa waone kuna Bungoma na ni Kenya na kuna wa Kenya na ni watu wazuri. Sindio? Nyinyi pia mtoke huku, muende Nyeri, muende Eldoret, muende Kwale, mjue kuna wa Kenya huko na ni watu wazuri. Ndio tuweze kujenga taifa moja ya Wakenya wote. Tumesema hatutaki siasa tena ya ukabila na kugawanya watu. Tunataka kuunganisha Kenya ikue moja. Kwa sababu sisi wote ni ndugu moja wa taifa moja. Mungu hajakosea kutuweka Kenya. Sindio jameni? Ile kazi kubwa nataka tufanye. Na nawauliza hawa ndugu zangu viongozi kwa heshima kubwa. Tuungane, tuunganishe wa Kenya na tupambane na ile changamoto iko katika taifa letu. Tukisimama pamoja, Waswahili wanasema umoja ni nguvu. Kutengana, hata huyu jamaa ameelewa, anasema ni udhaifu. Sindio? Tunaelewana jameni? So tunataka tupangane namna hiyo. Na mimi nimefurahi sana kufika hapa. Na kwa sababu mimi niko area. Na nimekuja kukuja.
Baka na blanketi, mimi nakuja kulala hapa. Eh. Na sio siku moja. Ni niko hapa. Eh, mpaka mtaanza kuuliza huyu mtu atarudi lini. Eh? Niko hapa kesho kutwa, niko hapa mpaka Jumapili, niko hapa naangaika hapa na nyinyi. Tumeelewana? Kesho tu nitakimbia nifanye kazi nyingine hapo ya jeshi alafu nirudi. Mimi na operate sasa kutoka hapa Bungoma. Si ndio? Ama mlikuwa mnatakaje? Eh? Mmetukaribisha? Kesho nitawaambia maneno ile ingine, maneno ya sukari nimepanga. Maneno ya kilimo ya miwa nimepanga. Maneno ya stima nimewaambia. Maneno ya barabara nitawaeleza. Ile kazi ingine yote tutapangana na nyinyi. Ili tuweze kupeleka Kenya mbele na sisi wote tufaulu. Ile ya muhimu zaidi ni vile tutapanga ajira ya hawa vijana. Hiyo ndio inasumbua mimi kichwa. Kupanga ajira ya hawa vijana. Kwa sababu hakuna hasara kubwa kama mtoto ameenda shule, umemlipia school fees, amemaliza shule, ako na certificate, diploma, degree, lakini hakuna kazi. Anaanza kuhangaika hapa. Hapo ndio mimi nataka tukubaliane na hawa viongozi wote vile tutapanga ajira ya hawa vijana. Na ndio mliona hata juzi nikiwa Marekani, tumekubaliana na wale watu wa Marekani mambo ya kupanga ajira ya vijana wetu wa Kenya. Wale watakaoenda Marekani wataenda Marekani kufanya kazi. Wale hawaendi Marekani, makampuni ya Marekani itakuja hapa Kenya. Wakuje, tumewawekea special economic zone 5-6 mpya. Wakuje waweke kampuni hapa, wauze mali yao Marekani. Na niliongea na rais wa Marekani, tukakubaliana watarudisha ile soko ambayo inaitwa Africa Growth and Opportunities Act, ile inaitwa AGOA, ambayo inatupatia nafasi ya kuuza bidhaa kutoka Kenya, products kutoka Kenya, duty free, quota free kwa soko ya Marekani. Ndio tupange ajira hapa ya vijana hawa na tuhakikisha kwamba Kenya inapiga hatua ya kwenda mbele. Tumekubaliana jameni? So tutaendelea pamoja? So mmenikaribisha Bungoma? Eh? Mmesema mmenikaribisha Bungoma? Lakini sasa hata kachai jameni amujanialika. Eh? Ah, pana. Iko chai? Iko hapa? Haya, okay. Basi nyinyi ni watu wazuri. Wacha nitangojea. Nasikia bado inapikwa hapo nyuma, nitangojea. Iko? Eh, wale watu wa kupika ndio wale. Okay, sawa. Nitaenda kupangana na hawa mambo ya chai. So, pia nimekubaliana na huyu mjumbe wenu. Amesema hii college watoto ni 900 sasa. Wanafunzi. Na amesema inataka kupanuliwa, kupatikane workshop ingine, kupatikane vifaa zingine, na mimi nimekubali. Kwa hivyo wewe bwana Dan Wanyama, nitakuongezea shilingi milioni 10 ya hii college. Upanue hii college na ununue shamba, uongeze shamba kidogo hapo. Si ndio? Alafu ikisonga pia nitaona vile tutapanga vile ya kujenga hostels hapa. Si ndio? Ama nyinyi mjenge? Si mjenge huko ndio watu wakodeshe walipe nyinyi pesa? Ama mnatakaje? Ama nyinyi hamtaki pesa? Si nyinyi mjenge? Ama nijenge hapa? Mjenge huko? Ndio hawa wanafunzi walipe nyinyi huko? Jengeni basi. Na muzijenge ya matope. Sasa jengeni. Wewe unataka basi ya kwenda wapi? Wewe unataka basi ya basi. Wewe si mwanafunzi. Wacha nitaongea na wanafunzi. Huyu mtu anataka kuniumiza tu bure. Sasa unaona umechochea wanafunzi huko, sasa wameanza kuuliza basi. Wewe mtu bure kabisa. So anyway,
So watu wa Bungoma, hiyo bus mimi nitaongea na Dan. Huyu tapangana na yeye na hawa na wanafunzi. So ndugu zangu watu wa Bungoma, mimi nimefurahi sana kufika hapa nyumbani. Mimi nawashukuru sana kwa umoja wenu. Mimi nataka niwahakikishie tutafanya bidii ili tuunganishe taifa letu la Kenya, ili tupange mambo ya maendeleo, mambo ya mabarabara, stima, maji, watoto wetu kusoma, na vile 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 tutaweza kupanga kilimo, tufukuze njaa na tuhakikisha kwamba Kenya inasonga mbele. So kwa hivyo nasema asante sana kutukaribisha hapa. Wacha niite viongozi hao wengine wawasalimieko. Ama namna gani? Ndio? Wacha nianze na Papa wa Roma kwa sababu yeye ndio speaker wetu. Akuje awasalimie. Na alafu waitishe hawa wengine wakuja waseme dakika moja moja moja. Asante sana Mheshimiwa Rais. Bandu befwe mlembe. Mlembe swa. Mlembe te. Mlembe mia. Mwasa ngali lo mwami. Kabla sijasema lolote Mheshimiwa Rais, wacha niite wabunge wetu kwa sababu tunaona mvua na saa ndio hiyo. Wakuja hapa mbele ni wa introduce kwa wananchi. Wabunge wetu wote mkuje. Yes, sawa sawa. Huyu kuja hapa juu ndio wanajua wameona. Huyu ni senator wetu David Wafula Wakoli. Simnamjua? Very good. Huyu ni mtu mzito sana hapa Western. Huyu si mbunge tu wa Sirisia, yeye ndiye mwenyekiti wa kongamano la wabunge wa region ya Western wote kutoka Trans Nzoia, Bungoma, Busia, Vihiga, Kakamega. John Waluke mbunge wa Sirisia. Huyu ni Mama County. Mama Catherine Wambilianga. Asante sana. Huyu ni mzungu wetu wa Webuye East. Investor Martin Pepola Wanyonyi. Thank you. Huyu ni mheshimiwa wa Tongaren John Murumba Chikati, ambaye pia ni katibu mkuu wa chama cha Ford Kenya. Huyu ni bishop wetu, sindio? Ni mbunge wa Kimilili, Bishop Didimas Wekesa Barasa. Huyu ni mheshimiwa kutoka Nyeri. Ni mbunge wa Afrika Mashariki. Alikuwa mbunge wa Kieni, lakini tukampeleka Arusha kutuwakilisha. Anaitwa mheshimiwa Kanini Kega. Pia niko na speaker wetu wa bunge la Bungoma. Anaitwa mheshimiwa Situma, anatoka kwa hii constituency. Asante sana. Na anatoka hii village. Pia tuko na governor wetu. Governor wetu, governor wewe simama kando kidogo, wewe utaongea kidogo. Tuko na waziri wa elimu. Huyu anaitwa Ezekiel Machogu. Anatoka kule upande wa Kisii, tulikuwa naye bunge. Tuko na MCS wetu ambao mko hapa kuja mbele. Huyu ni mheshimiwa Jack Kala wa Bokoli. Simnamjua? Huyu ni mama Milia Masungo wa Misihu, jirani yenu. Tuko na PS moja hapa, wawili. Mama Mori ya kuja mbele. Huyu mama PS ndiye anasimamia mambo ya East TVETs.
wewe wacha kufinya macho, huyu ni bibi ya wenyewe. Huyu anaitwa Mama Esther Mworia, PS wa TVETS katika Wizara ya Elimu. Asante sana. Tuko na PS yetu mwingine kijana wa hapa anaitwa Professor Kisiangani, ako katika Wizara ya ICT. Thank you. Huyo ni PS wetu, huyo ni mkubwa kuliko ma PS wote. Huyo ndiye anasimamia ulinzi. Hawa polisi wote wako chini yake. Anaitwa mheshimiwa, mnataka kumuona? Simama hapo. Yes. Anaitwa mheshimiwa PS Dr. Raymond Omolo. Asante sana. Alafu kabla kufuela hajawasalimia, kwa sababu kanini ni mtu kutoka mbali, wacha nimpe dakika moja wasalimie. Mundu mweka au mundu mworu? Eh? 1 minute. God is good. And all the time. Nisalimieni kwa hewa. Eh, hivyo ndivyo mnafurahiaga mkiona rais hapa. Mimi naitwa Kanini Kega, ni mbunge wa East Africa, lakini tulikuwa na Dan Wanyama. Tulichaguliwa siku moja. Dan Wanyama tukachaguliwa mara ya pili. Mara ya tatu Dan Wanyama akafanya mahesabu. Akaona yule atabaye atakuwa rais ni Dr. William Samoei Ruto. Akajialaini kwa laini hiyo. Mimi Kanini Kega nikafikiria tunaweza padisha baba kwa mlima. Ila kuaguka tuliaguka hujawahi yoda. Kwa hivyo mimi nataka kusema your excellency, and I'm so happy to be here and to be part of you because you have a vision for this country. Your excellency, you are making decisions that other people have failed to make in the past. Your excellency, you have a vision for this country, and I have no doubt 2 or 3 years Wakenya wataangalia nyuma waseme Dr. Ruto alikuwa ameona mbele. Kwa sababu mimi nimekuwa chairman wa budget. Mimi nilikuwa chairman wa budget hapo mbeleni. Na mimi naweza kuambia ukweli kwamba mambo ya madeni ilikuwa imezidi, ile inaitwa maji imezidi nini? Unga. Lakini His Excellency the President amesema kwamba watoto wetu na watoto wa watoto wetu hawatapata madeni. Yeye atahakikisha kwamba wale watoto ambao watakuwa huko mbele wataishi maisha mazuri. And sometimes it's good to make some sacrifices kama mzazi. Kwa hivyo mimi nataka kushukuru rais kwa ile mikakati ambayo umeshikilia. Kwa hayo mengi machache, mimi nataka kuwaambia in 2022 nilikuwa pande ingine. Lakini 2027, mimi na Dr. William Ruto tutakuwa tumeshikana hapa bega kwa bega. Asanteni sana na Mungu awabariki. Hapa Bungoma, mheshimiwa rais alitutunukia ma CAS wawili. Kuna Sudi wa Andabusi na Mama Nanzi Kibaba. Mama Nanzi Kibaba yuko hapa, songa mbele wa kuone. Huyu ni CAS, sheria ambayo ilikuwa na kisungumukuti tumeimaliza, rais ameweka sahihi, sasa wanangojea kupangwa. Asante sana mami. Niliona hapa mbunge wetu wa zamani wa area hii, mzee George wa Mangoli, pale alipo tunakutambua, ako hapo juu. Tuko na mzee hapa alikuwa nominated, mzee Patrick Wangamati, ako hapo juu. Tuko na former commissioner wa IBC when it was called ECK, anatoka hapa kwenu. Kukaa wangu anaitwa Ambassador Jack Tumwa. Na wale wengine wote wenye sijataja, niko mheshimiwa ambassador, songa mbele mheshimiwa rais. Wale ambassador ulitutunukia juzi, mmoja ni huyu Ken Nganga, ambassador wa Kenya kwenda katika inji ya UAE, United Arab Emirates, au inaitwa kule Dubai, huko ndiye anaenda. Sasa wacha nimuite governor wetu wasalimie, alafu nimalizie. Bandu be macha kamulembe. Mrembe swa, mrembe mia. Mheshimiwa rais, kwa niaba ya watu wa Bungoma, nataka nikukaribisha katika kaunti yetu ya Bungoma. Mheshimiwa waluke ngoja mheshimiwa rais asikize. Na nyinyi tuko na bahati sehemu hii
kwa sababu this is the first place Mheshimiwa Rais ameingia katika kaunti yetu ya Bungoma. Tunakushukuru sana, na watu wa Bungoma tuko tayari kukaribisha siku nne ambazo utakuwa hapa. Feel at home, na utaona watu wetu ni watu wa karimu na unajua jirani yako. Kwa hayo machache, nataka kwa hivyo nirudishe speaker again, kwa sababu Mheshimiwa Rais amesema mambo mengi, mengi tutaongea tukiwa katika stadium huko siku ya Jumamosi. Asante ni muriyo mnoko. Vale ve vokoli ve machaha. Tuko hapa na rais wetu. Na tuna furaha kubwa kwa sababu amekuja Bungoma. Atakaa hapa siku ine. Leo Thursday, kesho Friday, Saturday, Sunday. Munyola mwaki lao kweli. Yani president ale kile state house Nairobi. Echi lehumenya Mungu mwefwe. Mwasa angalile. Mheshimiwa Rais angu mwefwe. Mwasa angalile. Mheshimiwa Rais, hao watu wa Bungoma unajua ni watu wazuri sana. Wakati tulienda katika uchaguzi, tulizunguka hapa na wewe. Na tukatongoza watu wetu kwa maneno mazuri na ya heshima. Tukawaambia hii ndio njia yetu. Na wakakubali. Mkapigia rais wetu kura. Tukaungana na Wakenya wengine kutoka Mombasa mpaka Turkana, kutoka Lamu mpaka kule Teso. Tukaingia kwa serikali. Rais wetu amerudisha mkono. Kwanza katika serikali iliyopita kwa miaka kumi, hii region yetu yote kutoka Busia mpaka Kitale tulikuwa na waziri mmoja tu peke yake katika serikali iliyopita. Saa hizi tuko na prime cabinet secretary Musalia Mudavadi, tuko na mama Susan Nakhumicha, tuko na Ababu na Mwamba, muko na papa wa Roma, muko na ma PS, muko na viongozi wengi. Hata mkusanyaji ushuru yote ya serikali ni kijana yetu, alizaliwa hapa Bungoma, anakaa kule Kitale. Tuko na mabalozi. Sio huyu tu nganga mwenye tulipewa kama balozi. Tuko na msichana anatoka hapa Ndivisi. Yeye anaenda kuwa ambassador wetu katika UNESCO Paris. Tuko na msichana kutoka kule Sirisia. Alikuwa vice chancellor of Bomet University. Amechaguliwa na rais, anaenda kuwa ambassador wetu kule Dakar, Senegal. Mumeona hapa mapies na viongozi wengine kwa serikali. Hii ni serikali yenu. Hii ni serikali yetu. Kwa hivyo tunataka kuwaomba ndugu zetu, vile tuliingia mambo haikuwa mzuri sana. Basolele hata norero mkhana. Kava likola mzane buziali yae ambile maternity. Abo mweno hivu hau kweli. Abaza kahu vile. Tumekuja sasa mambo inaanza kuonekana. Hata leo Your Excellency vile tulisikizana. Tumekuwa na mutu ya afa. Pesa ya wafanyikazi wa Nzoia 150 million imeingia. Wafanyikazi wetu wanaenda kulipwa. Tumehakikishiwa ile balance ilibaki kwa wakulima 54 million itaingia Monday kusaidia wakulima wetu. Na vile rais yako hapa, tutakuwa na nafasi ya viongozi wetu wote kuonana na yeye, kusungumuza na yeye, na mnajua yeye ni jirani yetu kutoka hapa. Semanye mwuri alikulukuru zano. Na usindika na apilingi kwa zake ija kolen. Tutakaa na yeye tusungumuze mambo ya region hii. Na hii hafla ya Jumamosi ya Madaraka. Bungoma tumepewa heshima ya kipekee, lakini hafla ni ya kitaifa. Kenya yote itakuwa hapa. Semwabone chinde kecheli yene chitima muno. Muliona zile ndege zinapita kwa kasi. Bubuye na unuobu wa mima andubazi. Naona mwezi lazima mwikombe. Nyokubone ibugeni. Na nataka tuungane kabisa kidete.
hawa bunge wetu, ma MCS wetu wote, tumuunge rais kikamilifu, tukisukuma gurudumu ya kubadilisha nchi yetu. Hapa Nzoia, Your Excellency, pia tumeambiwa na management on Monday and the week after, ADC narudisha matrakta kuanza kulima kwa sababu